Umesikia vimetajwa vyanzo hapa vya hili tatizo. Unadhani mkwamo kwenye familia umetokea wapi? Tukianzia kwenye ngazi ya familia. Huu mkwamo kuna mahali tulianguka, kuna mahali palilegea. Ni nini unadhani? Ujue taifa linaanzia kwenye familia. Bana linaanzia kwa mtu mmoja mmoja, alafu familia. Hakuna taifa bila familia. Kwa hiyo kama wananchi wana kasoro hiyo, obviously ni kwamba familia ndio ina tatizo. Kwa hiyo sitegemee familia zikawa salama. Unaposikia watoto 56 kati ya 100 wana shida hiyo, shida hiyo iko kwenye familia. Waliosababisha hili tatizo ni watu wazima, sio watoto. Sisi watoto wamekuja duniani kupitia watu wazima. Kwa hiyo watoto wanapopata shida, shida hiyo inaanzia kwa watu wazima. Kwa hiyo tatizo ni kwamba sisi wazazi tulioko eneo husika kama Iringa ndio tuna tatizo. Tunawaleta watoto duniani lakini hatuna namna ya kuwasaidia. Mtoto anakula viporo kwa mfano vya jana. Uelewi impact ya hivyo vitu kwenye ubongo. Kwa mfano, mtu anapopata utapia mlo tu, anapata shida kwenye kushika mambo kwenye ubongo. Taaluma itakuwa hadithi. Mtu anapopata utapia mlo, shida ya maamuzi itamuandama. Anapopata utapia mlo, shida ya matendo itakuwa kubwa, hawezi kutenda vizuri. Na matatizo mengine mengi yanayoambatana na maamuzi. Kwa sababu tu ya kutokula chakula sahihi, wakati sahihi, umri sahihi, kutokana na mazingira ambayo ni sahihi. Nani awajibishwe kwa sababu watoto katika baadhi ya maeneo ambayo tumepita, watoto wanakula kiporo kwa sababu ya hali ya uchumi pia. Nani awajibishwe? Uchumi unatengenezwa. Yaani unaponiambia mtu hana maarifa ya kulisha mtoto, obviously atakuwa hana maarifa ya uchumi. Mwenye maarifa ya uchumi atapata maarifa ya kulisha mwanadamu. Si rahisi ukafahamu kutafuta fedha na ukashindwa kujua kuitumia. Sio rahisi. Sio rahisi. Mara chache sana mtu akawa anajua namna kutafuta na kutumia asijui. Hata kama hajui kutumia, lakini atakuwa ni kufuja katika eza kula ama kufanya chochote. Lakini atafute na asijue kwamba fanye nini, ni ngumu. Sasa hapa tutafute mtu wa kumlaumu. Ni jamii nzima ndio ilaumiwa. Tunaposema jamii ni kila mtu. Sote tulioko Iringa, sote tuwajibike. Kila mtu kwa sehemu yake atoe mchango positive wa kusaidia. Ukisha nyosha mkono unasema serikali, serikali nani? Serikali inatokana na watu ambao ndio sisi. Serikali inaweza kama haina mawazo, walio kwenye mfumo hawana mawazo, wao kawapa mawazo. Ndio maana tuko hapo kwa ajili ya kuchangia. Maisha ni mchango, mimi naamini hivyo. Maisha ni mchango. Kuna watu wanatazama kwamba kina baba siku hizi hawajibiki, pengine ndio maana watoto wanalala njaa. Unaposema nani awajibishwe, wewe unalionaje? Yaani ninaposema hivyo kwamba ni watu wote tuwajibishe. Baba, kwa utamaduni wetu wa Kiafrika, wababa wengi mambo ya watoto hawashughuliki nayo. Kabisa na sasa hivi tuna program hii ya kufundisha wababa. Unamaanisha nini? Wababa wengi hawashughuliki sana masuala ya watoto. Ni utamaduni tu. Unamaanisha nini ukisema hawashughuliki? Kwamba hawajihusishi zaidi na kuinteract ya kuingiliana na watoto wao. Wanakula nini, wanavaa nini, wanapenda nini, wanasoma nini, wanaongea nini. Yaani vipi interact maisha yale ya kila siku. Ambayo kwa mfano, ukiwa na mtoto wa kike, huwa anajifunza kuishi na mume kwa baba. Mtoto wa kiume anajifunza kuishi na mke kwa mama. Kwa hiyo mtoto ambaye ameishi mama na baba hawapo, atakosa role model, atakosa mfano. Ataanza kuishi uhalisia wake atakapoingia kwenye mahusiano, na hapo ni ngumu kuvumilia baadhi ya mambo kwa sababu hana uzoefu nayo, hajawahi kuyaona popote. Sasa kwa hiyo tunaposema watu wote tuwajibike kwa maana kwamba wanaume wana sehemu yao, wamama wana sehemu yao, na viongozi wana sehemu yao, na raia wana sehemu yao. Kila mtu kwa sehemu yake achukue hatua. Tukisharuhusu kunyoshana vidole na lawamu, hatutakwenda. Wataalamu, watafiti, watunga sera, unadhani wana nafasi gani kumaliza tatizo hili? Wataalamu wana nafasi kubwa sana, na ndio hao wanatakiwa wawe forward. Kama ni timu ya mpira, wacheze forward. Hao ndio wanatakiwa kuona kwa niaba yetu. Hao ndio wanatakiwa waweke mambo kwa niaba yetu. Hao ndio niwasema waende kwenye ulimwengu wa dhahania, walete mambo ya kutusaidia tutende nini kuondoa tatizo. Na ndio maana ya elimu. Kama mtu anapata taaluma, aingie kwenye ulimwengu wa dhahania huko, alete mambo ya wasaidie watu kwenye matatizo yaliyopo. Na sivyo elimu itakuwa haina maana. Tunapoona takwimu zinaongezeka, tafsiri yake ni nini kwenye wataalamu na watafiti na watu? Maana yake ni kwamba watu wengi wanaharibika. Najua nimesema kulea mtoto ni changamoto. Inahitaji kujitoa. Kuzaa hakuhitaji sana jitihada, lakini kulea ndio changamoto ziko hapo. Sasa kwa mfano naweza kuona ukiangalia takwimu kama hizi, hata wamama wengi wajawazito wanapata shida. Na maana watoto wanaanza tatizo hilo wakiwa bado tumboni mwa mama zao.
So mama kishika ujauzito kinachoanza kutengenezwa ni ubongo. Sasa kama mazingira yako hivyo, tayari ubongo unaathirika. Na ubongo kiathirika kwenye mchakato wa uumbaji, hakuna daktari anaweza kutibu. Sasa kama watoto wengi wana kasoro ambazo hazitibiki na madaktari, unatarajia jamii hiyo baada ya miaka 50 itakuwaje? Kwa sababu jamii unazoziona ziko vizuri, maana yake watu waliingia kwenye commitment. Watu wamezitengeneza. Hakuna kinachotokea duniani kwa bahati tu. Kila kitu kinatengenezwa. Ukiona watu wametengeneza tatizo la utapiamlo, ni kama kuna vitu vimekosa kwenye mazingira yao. Kuna vitu vimekosa kwenye ufahamu wao. Kwa hiyo tokeo hilo la tatizo ni viashiria kwamba kuna mahali kuna leakage, kuna shida. Sasa watu kama mimi na wewe tuingie huko kwenye ulimwengu wa dhania, tulete suluhisho ili jamii iendelee. Na hata tusipotatua hili yatatokea matatizo mengine, na hayo ndio maisha ya mwanadamu. Kombo kizovu hivi na ingia hili na ndio kuishi. Tushauri mahali tunapotakiwa kushauri. Tutende mahali tunapotakiwa kutenda. Kwa mfano, mimi nina familia yangu kama labda kama naishi Iringa. Naposikia hizi takwimu manake nikarekebishe. Napofanya mimi niambie na majirani zangu. Niende hapa kwenye ofisi ya serikali niwaeleze kwenye serikali za mitaa huko chini. Watu wawili watatu wakibadilika, bado mambo yatakwenda, lakini zaidi sana wamama ndio wanahitaji elimu hii. Wamama wengi ndio wanaingiliana na watoto zaidi, na wao ndio wanaanza hata kubeba ujauzito. Kwa hiyo wao wanaweza kuwa msaada wakasaidia watoto, wakazaliwa watoto ambao kidogo bongo zao zimekaa vizuri. Dalili kubwa ya watu ambao wana shida za ubongo unaweza kuiona mashuleni leo. Nenda kwenye mashule, waulize walimu. Watoto hawafundishiki. Watoto hawashiki mambo. Ni kwa sababu ya haya matatizo. Ubongo ukipata mapungufu, kwa mfano kashindwa kustore mambo, mtoto hawezi kushinda mitihani. Hawezi kuperform mitihani. Kwa sababu kinachomfanya mtu afanikiwe mitihani ni uwezo wa kushika kumbukumbu, memory.